Naam, hii ni 2026, lakini bado kuna swali la vizazi na vizazi ambalo mpaka sasa hajaweza kujibiwa. Swali lenyewe ni je, ulimwenguni viumbe wenye akili na ufahamu ni binadamu peke yake au kuna viumbe wengine labda hatufahamu? Hakuna kizazi hata kimoja ambacho tangu dunia imeumbwa kimewahi kupata majibu au kuwa na majibu sahihi ya kama duniani kama ulimwenguni kuna viumbe wengine wenye akili na ufahamu kama binadamu. Na sasa tunaelekea labda katika kipindi cha mapinduzi makubwa ya sayansi na teknolojia, ikiwemo matumizi ya AI. Unadhani ni wakati sahihi wa hili swali sasa kuweza kujibiwa na kupata ushahidi wa majibu ya kwamba labda ni kweli tuko sisi peke yetu au hapana, kuna viumbe wengine? Tuungane hapa tuone. Hii ni James Webb Space Telescope, ambao ni darubini ya kisasa kabisa ambayo mwanadamu anaimiliki kwa sasa. Imewekwa angani mwaka 2021 kwa ajili ya kuweza kutupatia majibu ambayo telescope za zamani zilikuwa haziwezi kutupatia, ikiwemo ile ambayo imestafishwa ya Hubble telescope. Sasa toka imeanza kufanya kazi 2021 kuna majibu ya kushangaza na kustaajabisha huenda ya kama sisi binadamu tuko peke yetu au hatuko peke yetu. Na cha kushangaza zaidi, mwaka 2026 wamekuwepo watu mashuhuri ambao wameweza kuzungumzia kitu kinaitwa aliens. Hapo awali walikuwa hawajitoa kauli hizi, lakini kwa sasa wanajaribu kuzungumza waziwazi. Sasa wanasemaje? Aliens wapo au hawapo? Bunge la Congress la Marekani limekuwa likisikiliza kuanzia 2023 kwa session ushahidi wa baadhi ya watu ambao wenyewe wanasema wameviona vitu ambavyo wanadhani hivyo vitu sio vimetengenezwa na binadamu. Kwa hiyo huenda labda ni aliens. Je, aliens wamefika duniani? Kama wamefika, sisi kwao tutafika lini? Lakini pia kama wamefika, kwa madhumuni gani? Wameshaleta madhara au tunategemea nini? Swali hili bado linagonga vichwa vya habari, lakini pia hakuna mwenye ushahidi kamili labda. Ila mwisho wa video utaweza kujua kama ushahidi upo au haupo. Watu ambao wanatoa ushahidi wanazungumzia kuviona vitu labda vya pembe tatu au vya duara. Vitu hivyo vikiwa vina tabia za tofauti na vile vitu ambavyo vimezoeleka kuwepo hapa duniani, ikiwemo speed. Yaani kinaweza katoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kwa speed ambayo haiwezi kuelezewa na fizikia au physics tulionao sasa hivi hapa duniani. Hili linafanya maswali yanakuwa magumu. Ni je, hivyo vitu ni kweli hatuvitambui? Aliens wamefika duniani? Serikali za dunia hii ikiwemo labda zile zenye mataifa makubwa, Marekani, China, Urusi, je, wanahifadhi aliens au hizo teknolojia ni za kwao? Kwa maana kwamba labda jeshi la Marekani, jeshi la China au jeshi la Urusi kuna vitu wanavitengeneza, silaha wanazitengeneza ambazo hatujaziona, wanazifanyia majaribio, ndo tunaziona sisi, tunasema kwamba ni kitu ambacho hatukijui, labda ni kifaa cha aliens. Maswali haya sio marahisi hata kidogo kuweza kuyajibu, lakini tutapitia baadhi ya vitu ambavyo labda vitatupatia clue ya kuweza kujua kama ni aliens au ni teknolojia duniani lakini haikuwekwa wazi, labda na kwa sababu ya masuala fulani labda ni masuala ya kijeshi au ulinzi wa kitaifa, kama ambavyo wenyewe wanasema it is a matter of national security. Sasa tutaenda nyuma kidogo. Mwaka 2004 kuna tukio lilitokea ambapo marubani wengi waliweza kushuhudia, ambao walikuwa wanafanya doria katika ile bahari ya South Carolina kule nchini Marekani. Walichokishuhudia kimekuwa ni moja ya vitu ambavyo tunavitumia sana sasa hivi kusema labda hicho kitu hakikuwa kinamilikiwa na jeshi la Marekani, hicho kitu labda kilikuwa sio cha China wala sio cha Urusi. Wakati meli ya Princeton ambayo ilikuwa imefanywa upgrade ya radar, kwa wakati huo ilikuwa inafanya mazoezi,
waliweza rada za meli ziliweza kunasa kitu kama kuna uwepo wa ndege, lakini walikuwa hawajaitambua ni ndege aina gani na ya taifa gani na ina madhumuni gani katika eneo ambalo wao walikuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo marubani wanne ambao walikuwa na ndege mbili waliweza kutumwa wakachunguze hicho kitu ambacho au kifaa kilichokuwa kimenaswa na rada. Baada ya marubani kuweza kufika kule, walistaajabu kuweza kukiona kitu ambacho kilikuwa kinaonekana, kwa sababu hakikuwa kitu ambacho wao walizoea kukiona. Kifaa ambacho kilikuwa kina kama umbo la Z na kilikuwa kina move au kinatembea kwa mfumo wa tic-tac, yani kama kinapiga tic-tac hivi. Kilikuwa ni kifaa cha kustaajabisha ambacho wao hawakukiona awali, lakini pia kilikuwa kina tabia tofauti ya ile mwendo wake ambao kilikuwa kinafanya, lakini pia maji yake, ambapo kwa sababu walikuwa ni baharini, kwa karibu maji yaliyokuwa karibu na kile kifaa yalikuwa yanachemka, lakini kulikuwa hamna proportion. Sasa sijui tusemaje kwa Kiswahili, ni kwamba ule mfumo labda uchomaji kama ni kinatumia mafuta, labda kinachoma mafuta au kuna nishati gani ambacho kilikuwa kinatumia, ilikuwa kielezeki. Lakini kitu ambacho kilikuwa nje kustajabisha zaidi ni speed ambacho kiliweza kuondoka pale, ilikuwa hawajawahi kuishuhudia katika macho yao. Lakini hivi majuzi 2026 Barack Obama alihojiwa kwenye podcast moja na kuulizwa kama anaamini kuna aliens. Yeye alisema anaamini aliens wapo, lakini hajawahi kuwaona na hawahifadhiwi katika Area 51, na akasema Area 51 haina underground facility ambako labda aliens wameweza kuwekwa. Hili sasa likaibua mjadala mzito mtandaoni. Yeye anaamini hivyo, lakini kwa nini anaamini hivyo? Kumbuke ni rais wa Marekani aliyestaafu, alikuwa na access ya classified documents. Wow. Donald Trump anaingia hapo, anasema, anaulizwa na mwandishi wa habari kwamba vipi kuhusiana na matamshi ya Obama, aliens wapo? Yeye anasema aliens hajui kama wapo au hawapo, lakini matamshi ya Obama yalikuwa amefanya makosa kwa sababu ametoa classified documents. Sasa kama anasema hawapo, kwa nini anasema Barack Obama ametoa classified documents? Na akaagiza kwamba idara au wizara ya vita ya Marekani, ambayo mara ya kwanza tulikuwa tunasema ni Pentagon au wizara ya ulinzi, iweze kufanya mchakato wa kuweza kutoa baadhi ya classified documents kuhusiana na aliens. Elon Musk, mtu mwingine ambaye amegonga vichwa vya habari 2026 kwenye mkutano wa kiuchumi kule Davos, alipoulizwa kama anaamini kuna aliens, alisema endapo wanadamu wanaamini kuna aliens duniani, basi miongoni mwao nitakuwa ni mimi. Lakini aliendelea kusema zaidi, maisha pamoja na ufahamu ni vitu ambavyo ni nadra sana, binadamu pekee anavyo. Na akasema binadamu ni kama mshumaa mdogo sana katika ulimwengu ambao ni giza tupu. Kwa hiyo tunachokifahamu na tunachokifanya ni sisi tu wenye uwezo wa kufanya hivyo. Na akasema ufahamu huo sasa unapaswa kuweza kulindwa, kwa sababu uko katika hatari ya kuweza kutoweka, na ndio maana anaamini kwamba maisha ya binadamu yanapaswa kuwa katika sayari tofauti, sio sayari ya dunia peke yake, ili kama kutatokea janga la asili ama janga la kusababishwa na binadamu, basi binadamu wote hawapaswi kutoweka. Na hiyo alisema ni purpose ya SpaceX. Sasa kumekuwa kuna vitu ambavyo tunavishuhudia, vitu ambavyo tunasema kwamba labda vipo, na sasa ushahidi gani tunao kwamba labda aliens wanaweza kawepo? Je, ni hivi vitu peke yake? Mwaka 2015 Kepler telescope iliweza kunasa uwepo wa sayari fulani huko mbali kabisa, mbali. Ukitaka kutoka leo kwenda kuifikia hiyo sayari kwa kusafiri kwa teknolojia tulionayo, itakulazimisha wewe utumie trilioni zaidi, yani miaka zaidi ya bilioni 700 kuweza kufika huko. Kwa hiyo ni mbali sana. Sayari yenyewe inafahamika kama ni K2-18b. Katika sayari hii waliona kuna biological footprints au kuna viashiria vya kibiolojia kwamba kuna maisha yalikuwepo katika hiyo sayari. Na kiashiria hicho ni DMS, ambayo ni molecule inayotokana na viumbe hasa wa majini. Sasa wanajaribu kujiuliza, je, kuna viumbe gani wengine walikuwepo hapo? Ni aliens au ni nini? Hiyo ni biological footprint ambao tunasema ina umuhimu mkubwa sana katika safari ya binadamu kutafuta ukweli juu ya viumbe hawa ambao wanaitwa aliens. Sahau unachokiona hapa duniani, ila ni swali moja.
bunge la Marekani linajaribu au linawahoji watu ambao wameshuhudia vitu visivyokuwa vya kawaida, unidentified flying object UFO, ila wao wanatumia jina la unexplained anomalous phenomena, kwamba ni vitu ambavyo vimeonekana lakini haviwezi kuelezewa. Swali la msingi, kwa nini wanawauliza wale mashahidi waelezee? Manake waone tofauti kati ya wao wanachokijua na kile ambacho mashahidi wanakijua hapo katikati. Manake kuna vitu vya siri ambavyo ni kweli watu wanaweza kuwa wameona, lakini vya siri vinafahamika na wachache ndani ya Marekani. Lakini kuna vingine inawezekana hata hao wachache wanaofahamu kwamba hivyo ni vitu vya siri, vingine vikawa haviko katika hiyo kategori. Sasa nini kitatokea baadaye? Basi subscribe hii channel, lakini pia usisahau kuweza kushare.